Mama Maria, ndugu yangu Jimmy, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mabishop wetu wakiongozwa na bishop wetu kutoka kule upande wa Kiambu, Bishop Jenga na bishop wengine, waombelezaji wote, Bwana asifiwe. Nimekuja hapa kuomboleza na familia ya huyu shujaa, na nimekuja hapa kwa sababu historia ya hii nchi haiwezi ikafutika. In the history of this country, the place of Maina Wanjigi is carved in stone. And not just because of contemporary politics as we know it. I remember the generation that worked with Mzee Jomo Kenyatta, and especially the people who laid the foundation stone for the economy. People like Matu Amai, Maina Wanjigi, and the institutions that they built today could be playing a very important role in the matters of economy grappling with. I remember, for example, Maina Wanjigi and the role he played in ICDC. You know, today we are more concerned about development, barabara, maji. We are talking about Asante sana. Thank you. Mpigie makofi. Before I call the governors, I want to call my schoolmate, my classmate,